sasa yote. Habari umebadili yote. Machozi umenifuta yote. Aibu umeondoa yote. Umeniita mwana, niliyekuwa mtumwa. Umenisimamisha katika wingi wa neema. Na umeniketisha mahali pa juu sana. Ninaucheka wakati uliopita, nikiufurahia ule ujao. Ninaucheka wakati uliopita, nikiufurahia ule ujao. Futa yote. Habari umebadili yote. Machozi umenifuta yote. Aibu umeondoa yote. Sasa nataka wale ambao wanamuandaa bibi harusi waweze kumuandaa, wamruhusu naye aweze kuingia. Na bwana harusi, geuka ukiwa vitazama kule sehemu ulipotokea, geuka vizuri taratibu. Leo ni siku yako. Amani ya Yesu itawale. Nijue kuandika, niandike maono ya
bwana harusi aweze kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Matayo na Catherine wametuandalia. Haleluya. Naomba tuwapigie makofi watumishi wa Mungu wa mashujaa. Pia napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana ndugu wote wa bwana harusi ambao wamekuja kujumuika katika tukio hili. Naomba mahali popote kama umekuja kwa sababu ya bwana harusi, usimame, tufurahi kutambua uwepo wako. Tafadhali simama mahali ulipo, utajisikia vizuri na kumshangilia bwana. Kama uko hapo kwa ajili ya bwana harusi, simama tuwapigie makofi ndugu hawa.
Asante sana. Na tunafuraha sana siku ya leo. Tuna ndugu bibi harusi. Wote waliokuja kwa ajili ya bibi harusi naomba wasimame mahali popote walipo. Na sisi wengine tupige makofi na kumshangilia Bwana. Pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wanachuo ambao wamesema kwamba sisi tunataka harusi ifanyike hapa. Hatutaki iende Karatu, hatutaki iende Dar es Salaam, hatutaki iende sehemu nyingine, tunataka ifanyike kwa chuo cha Mbinga. Kama wewe ni mwanachuo, hebu simama na sisi nyingine tuwapongeze wanachuo. Asante sana. Basi natumia nafasi hii kutambua uwepo wa walimu wengine na wako kwenye matukio. Tupige makofi kwa ajili ya walimu wetu. Asante sana. Tunamshukuru Mungu katika ibada hii. Mungu ametuheshimu, tunaye mwangalizi wetu Msafiri. Tupige makofi kwa ajili ya mwangalizi. Tuna mtu mkuu wa Mungu katikati yetu, mke wa mkurugenzi mkuu wa taifa wa idara yetu ya watoto na wanafunzi. Mjaki yuko pamoja na sisi, tafadhali simama, mtajisikia vizuri. Makofi kwa Bwana Yesu. Na ni heshima kubwa kwamba siku ya leo harusi hii inamhusu makamu askofu baba yetu pamoja na mama wako hapa. Tupige makofi kwa ajili ya askofu wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Katika Biblia ni kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 24 tutakwenda kusoma pamoja. Mimi nitasoma na wewe utanifuatisha, kisha tutakwenda kuendelea. Tunakwenda kwanza kusoma mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adam usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliyoutoa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adam. Adam akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama, naye ataambatana na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nimependa katika ibada hii tupate muda wa kuzungumza kuhusu ndoa yenye mafanikio. Hebu tuseme wote, ndoa yenye mafanikio. Siku ya leo ni siku ya kipekee sana kwetu sote, lakini asasa kwa ajili ya ndugu yetu mtumishi wa Mungu Matayo na dada yetu Catherine. Wao kwa kweli kama nilivyosema ndio sababu ya sisi kuwepo mahali hapa. Na jambo hili ambalo tunakwenda kulishuhudia siku ya leo ni jambo lenye historia ndefu sana. Kama tulivyotazama kutoka katika maandiko yetu, Mungu yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa. Na ndoa ni jambo zuri kwa Mungu wetu, ni jambo zuri pia kwa wanadamu, na sasa inapokuwa ni ndoa yenye mafanikio. Bwana asifiwe sana. Ndoa yenye mafanikio tunaweza kusema ni ile ndoa ambayo ina uwepo wa Mungu. Mungu anahusika na kila kitu kuhusiana na ile ndoa. Na ni maombi yangu nikiwa nimesimama hapa kwamba ndoa ya Matayo na Catherine ikawe ni ndoa iliyofanikiwa sana. Amina. Amina. Ndugu zangu,
Hapa duniani zipo ndoa nyingi sana. Lakini mtu mmoja amezigawa ndoa katika aina mbili za ndoa. Akasema zipo ndoa zenye mateso na migogoro, hiyo ni aina ya kwanza ya ndoa. Na aina ya pili ni zile ndoa zenye furaha na baraka tele. Sasa leo tukiwa wote hapa, nataka tuunganishe maombi yetu, tuiombee ndoa hii iwe ni ndoa yenye furaha na baraka tele. Amina. Hebu tuangalie chanzo cha ndoa zenye mateso na migogoro. Kwa nini ndoa zingine zinakuwa na mateso, zinakuwa na migogoro, wanagombana, wanaenda kwa mchungaji, wanaenda kwa wazee wa kanisa, wanaenda kwa kiongozi, wanaenda kwa watu wengine wengine waweze kuwasaidia? Zinaweza zikawepo sababu nyingi, lakini tuangalie sababu chache katika hizo nyingi. Sababu ya kwanza ni kuoana bila kufuata utaratibu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wenzetu hawa, wamefuata utaratibu wote. Hebu tupige makofi kwa ajili yao. Sisi wengine, kama uko mahali hapa hujaoa, kama na wewe unataka kuwa na ndoa yenye mafanikio, ndoa yenye furaha na baraka tele, fata utaratibu. Amina. Nyinyi vijana mnaonisikiliza, tulieni kwa Bwana Yesu, sikilizeni neno la Mungu, mlishi neno la Mungu, na hii pia mtapata utukufu kama huu, utukufu wa kushangiliwa na kupigiwa makofi, utukufu wa kungojewa. Bwana asifiwe sana. Leo baba askofu amekuwa hapa kwa masaa ya kutosha, kwa sababu ni watu maalum waliofuata utaratibu. Haleluya. Na nimewaona wengine wamekuwepo hapa wakishughulika huku na kule toka saa kumi, kwa sababu kuna watu wamefuata utaratibu. Makofi kwa Bwana Yesu tena. Lakini sababu nyingine ya ndoa hizi zenye mateso na migogoro ni watu kuishi bila kufuata kanuni za ndoa. Watu wameoana lakini hawafuati zile kanuni. Unajua hii ni taasisi, na kila taasisi ina kanuni zake. Ukiona shule inaendelea, ukiona chuo kama hiki kinaendelea, ni kwa sababu kuna kanuni. Alikadhalika na ndoa, na yenyewe ina kanuni zake. Kama vile nyinyi mnaoendesha magari mlivyo na sheria zenu, pia na ndoa ina sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana kwa ajili ya Mheshimiwa Mathayo. Yeye ni mwanasheria, yeye ni mtumishi wa Mungu. Vitabu vya Biblia vyote 66 amevisomea na anaenda kuvimaliza karibuni. Tupige makofi kwa Bwana Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mama mchungaji mtarajiwa, amekuwa kwenye nyumba ya watumishi ambao ni wanasheria, watu wa Torati, amejifunza kanuni hizi. Tunaamini ndoa hii itaendelea kuwa vizuri. Na sisi wengine ambao tuko mahali hapa, pengine ndoa yako haiendelee vizuri, basi rudi kwenye zile kanuni, rudi kwenye taratibu zinazotakiwa, ili kwamba mwendo wa ndoa yako uwe ni wa mafanikio. Sema amina. Ndugu zangu, sababu ya tatu inasema ndugu na marafiki kuingilia sana wanandoa. Ndoa zingine zina mateso na migogoro kwa sababu ndugu wanawaingilia. Unajua leo tunapokwenda kuunganisha Mathayo na Catherine, wanakuwa ni kitu kimoja, kama tulivyosoma kwenye neno hili, kwa mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sisi wengine wote ni marafiki, huyu bwana ni rafiki yangu,
Tunasaidiana katika maisha, tunajaliana. Siruhusiwi kuingilia, kuwaingilia sana. Siruhusiwi kuwapangia maisha yao. Wakiamua kwenda kuishi Karatu, sina sababu ya kuwauliza, kwa nini ya kuwaombea, lakini tusiwaingilie sana. Amina. Na wewe ambaye uko mahali hapa, pengine unawasikiliza sana wazazi wako mpaka unagombana na mume wako, na kushauri kaa vizuri na mume wako. Na pengine wewe mwanaume unasikiliza sana ndugu zako na marafiki wengine mpaka hautendee vizuri mke wako, na kushauri siku ya leo, rudi tena kwenye neno la Mungu, ambatana na mke wako. Amina. Ndugu zangu, ipo sababu nyingine ya nne, na hii inasema mawasiliano hafifu kati ya wanandoa. Sababu nyingine ya migogoro katikati ya wanandoa ni mawasiliano hafifu. Mawasiliano ni kitu cha muhimu sana katikati ya wanandoa. Nyinyi mnaoana siku ya leo, ni vizuri sana mkawa karibu kimawasiliano. Mawasiliano ya kuongea, mawasiliano ya kihisia, mawasiliano siku hizi kuna simu, vitu vyenu mnapokuwa mnafanya, mfanye kwa kuwasiliana, mtakuwa mko salama. Siku zote huwa tunasema kwamba kila taasisi iliyofanikiwa na kila nchi iliyofanikiwa na kila jeshi lenye nguvu sana ni lile ambalo liko vizuri kimawasiliano. Bwana asifiwe sana. Naomba niwaahidi, iwapo mtakuwa karibu sana, mtakuwa ni kikosi cha Mungu chenye nguvu sana kuweza kufanikisha mambo makubwa katika ufalme wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kuwa na mawasiliano mazuri sisi tulio katika ndoa. Tunapotaka kujenga, hata kama unataka kujenga, wajengea kwenu, mjulishe na mwenzako. Wengine wanagombana kwa sababu anawaleta ndugu zake nyumbani, hajamjulisha mke wake, hajamjulisha mume wake. Mwingine anagombana na mume wake kwa sababu ameanzisha biashara kubwa bila kumjulisha mwenzake. Mawasiliano ni kitu cha muhimu sana. Tukiyazingatia, Bwana atatusaidia tuwe na ndoa iliyofanikiwa. Amina. Niseme chanzo kingine cha ndoa zenye mateso na migogoro ni nguvu za giza. Sisi tunaoamini katika roho, tunaamini kwamba yupo shetani, na shetani ni mpinzani wa Mungu. Anampinga Mungu na anapinga mpaka na ndoa za watu wa Mungu. Kuna mapepo yapo, mashetani yanavuruga. Sasa nafurahia sana kwa sababu hawa watumishi wa Mungu wameokoka, ni watu waliojaa Roho Mtakatifu na wana nguvu ya jina la Yesu. Wakitumia jina la Yesu watayafukuza mashetani yote. Haleluya. Nawaagiza tena, tumieni jina la Yesu mfukuze mapepo. Amina. Mapepo yatakimbia kama tukikaa katika uwepo wa Mungu, na ndoa itakuwa salama. Bwana tusaidie sana. Jambo mojawapo la kutusaidia ni kuzingatia kanuni. Nimependa twende tena katika Biblia, katika Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 22 mpaka 31. Tutayasoma kanuni hizi ambazo zinatusaidia tuweze kukaa vizuri katika ndoa. Tutaanza mstari wa 22, kama tulivyosoma tutasoma wote. Hebu fuatana pamoja na mimi, tunaposoma. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtivyo Kristo,
vivyo hivyo wake nao wawatie waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo hizi ni sehemu ya kanuni ambazo ni za muhimu sana za kutusaidia tuweze kuifanikisha ndoa zetu ziweze kuwa na mafanikio. Naweza kuzitengenezea muhtasari wa mambo kama saba. Jambo la kwanza la muhimu tunaloweza kulisema kutokana na maneno haya ni kuishi sawasawa na neno la Mungu. Hebu tuseme wote, kuishi sawasawa na neno la Mungu. Wapendwa watumishi wa Mungu, Catherine na Matayo, mkaishi sawasawa na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mkaishi sawasawa na neno la Mungu. Mkiishi sawasawa na neno la Mungu, mtafanikiwa. Ndio kanuni kubwa ya kuzifanya ndoa ziendelee mbele. Mimi ndoa yangu ina miaka 25. Bwana asifiwe sana. Lakini nimeona ndoa za watu zina miaka 50. Nimeshuhudia baba mmoja anafanya sherehe ya ndoa ya miaka 70 iliyofanikiwa. Na nyinyi ndoa yenu itafanikiwa muda mrefu kwa jina la Yesu. Amina. Mkaishi sawasawa na neno la Mungu. Lakini jambo la pili ni kuwa mmoja, mkao mmoja ni kitu kimoja. Yaani nikimwona Matayo nimemwona Catherine. Nikimwona Catherine nimemwona Matayo. Bwana asifiwe sana. Mungu anaenda kuwatajirisha. Mungu anaenda kuwabariki. Vitu vyenu vikawe vya pamoja. Mkawe watu wa baraka mkiwa pamoja. Na jambo la tatu ni maombi. Naomba tuseme wote, maombi. Maombi. Ulizoea kuwa kufanya maombi peke yako, sasa mmekuwa kikundi cha maombi. Mmekuwa ni timu ya maombi. Maombi yatawasaidia, mtakuwa mnafukuza mashetani, mtakuwa mnafukuza upinzani katika ndoa. Mkiwa mnapata mahitaji, mkiombea kwa pamoja, neno la Mungu litakuwa sambamba na nyinyi. Maana Yesu mwenyewe alisema walipo wawili watatu mimi nipo katikati yao. Kwa sasa nyinyi mmeshakuwa wawili, mmetengeneza ukamilifu ule ambao anataka. Yani mkikubaliana kitu, mkisema tunataka tujenge nyumba ya ghorofa, nyinyi wawili mkimwambia Bwana Yesu, yeye amesema lolote nitafanyaje, nitalifanya. Haleluya. Kwa sababu sasa mko pamoja, kwa mnafanya maombi,
mnaamka usiku mnaomba pamoja, mnaenda kukesha pamoja, mkisafiri mnasafiri pamoja katika maombi. Lakini jambo jingine la nne kutoka katika maandiko yetu ni watu wa ibada. Tuseme wote watu wa ibada. Ndoa zile zilizofanikiwa ni watu wanaokwenda kanisani. Sina shaka na nyinyi kwa sababu nyinyi ni viongozi wa ibada. Nyinyi ni viongozi wa ibada. Kwa najua mtapenda ibada, mtathamini ibada. Watu wote waliofanikiwa hapa duniani ni watu wa ibada. Either wanamwabudu Mungu au wanamwabudu shetani. Sasa nyinyi kwa sababu mmemchagua Mungu wa Israeli, mkae watu wa ibada. Ibada ikapewe kipaumbele kwenu. Lakini jambo la tano ambalo naweza kuasi, mkawe ni watumishi wa Mungu kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Humu duniani kuna mambo mengi ya kufanya, lakini mkamwage moyo wenu katika kumtumikia Mungu. Neno la Mungu linatoa unabii likisema mtu akilitumikia Baba atamheshimu. Na heshima moja wapo ambayo Mungu anaweza kutupa ni kuhakikisha ndoa yako inafanikiwa. Haleluya. Ndoa yake imefanikiwa. Huko duniani wapo watu wana magari makubwa na madogo, wana majumba, lakini ukirudi kwenye eneo la ndoa amefeli, hamna kitu. Hamna kitu, ameachana na mke wake, ameachana na mume wake. Wengine wanasiasa wakubwa huwezi kufikiria, lakini wameshindwa kuishi na wenzao. Hawana heshima ile wanaweza kuipata. Na heshima kubwa mojawapo ambayo Mungu anaweza kutupa ni kuweza kuishi na mwenzako siku zote. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo jingine ambalo la muhimu, ni kanuni ya muhimu, ni ukarimu. Senote ukarimu. Katika ndoa yenu mkawe watu wa karimu, watu ambao mnaweza kukaribisha, watu ambao mnaweza kuwakunjulia wengine mikono. Mahali penu pawe ni mahali pa kugusa jamii nyingi. Kanisa lenu likawe ni kanisa la kumpa Mungu utukufu katika umisheni, katika uinjilisti ambao ni moyo wa Mungu, na watu wengi wakafanikiwe kupitia nyinyi. Amina. Niseme kanuni nyingine ambayo ninaiona hapa ni upendo. Tuseme yote upendo. Upendo unatajwa katika sehemu hii kwa sehemu kubwa. Upendo utawasaidia. Upendo wa kimungu. Kuna ule upendo wa mke na mume na mume, lakini ule upendo wa kimungu utawasaidia muendelee kuwa salama na mtafanikiwa, na Mungu atawasaidia na kuwafanikisha siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba sote tusimame, tufanye maombi, tumuombe Mungu ili aweze kutusaidia. Naomba wote tusimame, simama kwenye kiti chako pamoja na maharusi na wenyewe wasimame. Alafu tuombe kwa ajili ya ndoa. Kama wewe una ndoa yako, umeoa, umeolewa huko mahali hapa, hebu nakupa nafasi uiombee ndoa yako siku ya leo. Umwambie Mungu, naomba uisaidie ndoa yangu iweze kuendelea. Katika siku hizi kuna kesi nyingi, wengi wanataka kuachana. Hebu ombea ndoa yako, na hao watakuwa wanaombea ya kwao, kwamba Mungu awafanikishe, Mungu awafanikishe. Na ombea ya kwako, na kama hujaoa au kuolewa, ombea ile inayotarajiwa. Kama wewe unasema mimi sitaki kuolewa, basi ombea za wengine. Sote tuombe, nami nitakuwa nafanya mahali hapa. Tuombe sote. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako wakati huu wa mchana, tukizileta ndoa zote mikononi mwako. Tunaomba Bwana neema yako, Mungu ukazitunze ndoa zote, ukazifanikishe, ukazisaidie Bwana ziweze kusimama. Hata ndoa hii tunayokwenda, Mungu wa majeshi, kwenda kuishuhudia wakati huu, wewe ukapate kuhusika mwenyewe. Roho Mtakatifu ambaye ni wa ajabu, ukahusike kipekee na maisha ya vijana hawa ambao Mungu wa majeshi wametukusanya mahali hapa. Saidia Bwana na watumishi wengine, saidia Bwana na Wakristo wengine. Wewe Bwana ukaonekane, Mungu ukasimame na watu wako katika jina la Yesu. Mungu mtetezi wetu, Yesu, mfanikishe kanisa lako lisimame Bwana,
lisimame Mungu wa majeshi katika maisha watu wako, Bwana wasaidie watu wako. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Basi naomba wengine wote tukae sasa, na ni wakati mzuri kwa ajili ya kwenda kuunganisha watumishi wa Mungu hawa. Tunashukuru Mungu kwamba askofu wa jimbo letu amefika, yuko pamoja na sisi pamoja na mama. Uwepo wa Mungu umeongezeka. Tupige makofi kwa Bwana Yesu. Uhusiano wa mume na mke ni mtakatifu sana, wakati unapokuwa nafsi mbili zenye nia moja na mioyo miwili inayodunda kama moja. Ni muungano wa maisha ya watu wawili wenye asili tofauti. Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa leo hii mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuunganisha pamoja mwanaume huyu na mwanamke huyu katika hali takatifu ya ndoa ambayo ilisifiwa na Mtume Paulo kuwa iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii, haifai kwa mtu yeyote kuingia katika hali hii kwa haraka ama pasipo kufikiria, lakini kwa uangalifu na kumcha Mungu. Watu hawa wawili wanataka kuingia katika hali takatifu, na iwapo mtu yeyote anayo sababu ya haki kuzuia wasiunganishwe pamoja kihalali, na aseme sasa, ama sivyo anyamaze kimya. Tumekuwa na tangazo la ndoa kwa siku 21. Tumebandika hapa na sehemu mbalimbali, tumekuwa tukitangaza. Kama yupo mtu yeyote, haya, naona hayupo, tumshangilie Bwana Yesu kwa sababu wote mkubali watu wao waweze kuoana. Kama mtakavyojibu kwenu nyinyi maharusi katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri zote za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa, nataka jibu kutoka kwenu nyinyi wote wawili. Kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kuzuia msiunganishi pamoja kihalali katika takatifu ya ndoa, na aseme sasa, kwa maana fahamuni wazi kuwa wote watakaounganishwa pamoja kwa njia yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu haunganishwi na Mungu, na wala ndoa yenu si halali. Nyinyi mna, kuna kitu kimetokea katikati yenu. Asante, washangilie maharusi wameamua kabisa kuoana jamani. Basi wakati huu nataka Martin uweze kugeuka. Hebu fanya kama unageuka, geuka kufuata mkono wako wa kushoto taratibu. Geuka taratibu, tumshangilie bwana harusi anageuka jamani. Bibi harusi, na wewe taratibu, wewe ni mwanamke mrembo, geuka taratibu kuelekea mkono wako wa kulia taratibu. Nataka Martin aweze kuthibitisha ndio huyu bibi harusi, maana amechelewa, sija akawa amebadilishiwa. Sogea nusu hatua bwana harusi, naona uko nusu hatua. Haya, nusu hatua tena, naona kama uko mbali, huwezi kufika kwenye shera. Haya, hebu nenda taratibu, nyosha mikono yako kwenye usawa wa shera, ungua hiyo shera tuweze kushuhudia kama ndio yeye. Fungua kabisa uweze kuona, naona uone vizuri, alafu tutakuuliza kama ndio yeye. Haya, sasa nataka nikuulize, hebu tuambie ndio yeye au ni mwingine? Yeye. Haya, makofi na vigelegele. Asante. Sasa naomba mgeuke tena taratibu kunielekea upande wangu, geukeni huku mbele nizungumze pamoja nanyi. Mathayo, Martin Barie, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakachokugharimu majukumu mazito na ya kudumu.
mwanamke uliyemchagua sasa anakuwa mwenzi wa maisha yako, mrithi pamoja nawe katika mali zako na malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambaye angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwao pamoja na uhusiano na marafiki, ili kushiriki pamoja nawe furaha na huzuni za maisha. Pamoja nawe atakaa na kwa ajili yako ataishi. Mathayo Martin Barrie. Unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu. Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha, na kuacha na wengine wote na kushikamana na kwako. Bibi harusi Catherine Chavez Meshack, nawe pia unaingia katika majukumu mazito. Yeye anayekwenda kukuoa anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu, tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake, sauti yako iwe kama muziki mtamu, juhudi na iwe utajiri wake mkuu, midomo yako iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Catherine Charles Meshack, unampokea mwanaume huyu kwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu. Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha, na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kama ni hivyo, sema nitafanya hivyo. Ndiyo, nitafanya hivyo. Makofi kwa makubwa kwa bibi harusi jamani. Asante Patricia, kusaidia hapo anapoongea. Anasema mimi ni Mathayo Martin Barrie. Mathayo Martin Barrie. Nakuchukua wewe Catherine Charles Meshack. Nakuchukua wewe Catherine Charles Meshack. Kuwa mke wangu wa halali wa ndoa. Kuwa mke wangu wa halali wa ndoa. Nakuishi nawe. Nakuishi nawe. Tangu sasa. Tangu sasa. Nakuendelea. Nakuendelea. Katika hali zote za maisha. Katika hali zote za maisha. Katika mema. Katika mema. Katika mabaya. Katika mabaya. Katika utajiri. Katika utajiri. Ama umaskini. Ama umaskini. Katika ugonjwa. Katika ugonjwa. Na katika afya. Na katika afya. Nitakupenda. Nitakupenda. Na kukutunza. Na kukutunza. Muda wote. Muda wote. Tutakapokuwa hai. Tutakapokuwa hai. Daima nitakupenda. Daima nitakupenda. Kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hivyo. Hivyo. Ninakuahidi uaminifu wangu. Ninakuahidi uaminifu wangu. Makofi jamani kwa bwana harusi. Haya, bibi harusi na wewe, naipenda ile sauti yako ile. Sasa uniongezee na tabasamu, nafurahia, mimi napenda tabasamu. Mimi Catherine Charles Meshack. Mimi Catherine Charles Meshack. Makofi kwa bibi harusi. Amini pleasure. Ninakuchukua wewe Mathayo Martin Barrie. Ninakuchukua wewe Mathayo Barrie. Kuwa mume wangu wa halali. Kuwa mume wangu halali. Wa ndoa. Wa ndoa. Na kuishi nawe. Na kuishi nawe. Tangu sasa. Tangu sasa. Na kuendelea. Na kuendelea. Katika hali zote za maisha. Katika hali zote za maisha. Katika mema. Katika mema. Na katika mabaya. Na katika mabaya. Katika utajiri. Katika utajiri. Ama umaskini. Ama umaskini. Katika ugonjwa. Katika ugonjwa. Na katika afya. Na katika afya. Nitakuheshimu. Nitakuheshimu. Na kukutii. Na kukutii. Muda wote. Muda wote. Tutakapokuwa hai. Tutakapokuwa hai. Daima nitakutii. Daima nitakutii. Kama kanisa. Kama kanisa. Nitakutiivyo Kristo. Nitakutiivyo Kristo. Hivyo. Hivyo. Ninakuahidi. Ninakuahidi. Uaminifu wangu. Uaminifu wangu. Makofi kwa bibi harusi tena.
Asante sana, namba mgeuko kumbele kwa mtu sasa mnitazame mimi. Aya. Bwana Lucy, una kitu gani kama amana kuonyesha utatimiza ahadi yako kwa uaminifu? Una kitu chochote kama kitu chochote? Bwana Lucy, dada yangu sikiliza, umetoka kwa wazazi. Kaka yangu sikiliza, umetoka kwa wazazi. Ninyi nyote mwili moja, mtu asiwatenganishe. Ninyi nyote mwili moja, mtu asiwatenganishe. Bwana Lucy, kama mtakoseana, ameleta pete moja nzuri ya dhahabu, iko ndani ya chombo maalum nzuri. Mimi nimebahatika kuishika hapa na izungushazungusha. Ni ya duara, inaonyesha upendo utakuwa ukimzunguka Catherine siku zote. Makofi kwa Bwana Harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka umshike tena mkono bibi harusi uweze kumpisha hiyo pete. Joke vile wapate picha nzuri, watu wanapiga picha leo, watarusha dunia nzima, watakuwa wanaona hivi. Wengine wanatazama, hawajaja kwenye harusi, wanatazama huko kwenye YouTube na TV za namna mbalimbali. Nimsha mkono mama. Haya, utakuwa unamsha pete huku ukisema maneno yafuatayo. Haya. Kwa pete hii, ninakuchukua wewe Catherine, kuwa mke wangu wa ndoa, tangu sasa, na kuendelea, ninakuahidi, uaminifu wangu, Makofi kwa Bwana Harusi wakati anamalizia kumisha pete yake jamani. Haya, bibi harusi na wewe. Bibi harusi anajibu mapigo. Makofi kwa bibi harusi. Hapa kuna pete nyingine nzuri ya duara ya rangi ya dhahabu imara, inaonyesha kwamba kutakuwa na utii mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Basi nizame bibi harusi sasa kumvisha pete. Bwana harusi atakwenda kuvisha pete huku ukisema maneno yafuatayo. Haya, tuanze. Nyosha mkono wako sasa. Asante. Kwa pete hii, ninakuchukua wewe Mathayo Barie, kuwa mume wangu, wa kunioa tangu sasa, na kuendelea. Ninakuahidi uaminifu wangu. Tupige makofi na kumshangilia Bwana Yesu wakati anamalizia kuvisha. Na kwa pete hizi zikawe kumbukumbu kwenu ninyi wawili kwa viapo mlivyofanya siku ya leo, kila mmoja na kwa mwenzake, na ishara madhubuti ya upendo katikati yenu. Makofi kwa ajili ya maharusi, ndugu zangu. Asante. Sasa naomba tusimame, tunakwenda kuwaombea na nataka wapende kupiga magoti. Watumishi wa Mungu watakuja na baba askofu watakuja kutuongoza katika maombi. Sisi wengine wote tutanyosha mikono, na watumishi wa Mungu wote tuje tuwazunguke, wengine wasimame nyuma. Baba na mama watasimama hapa mbele na kutuongoza kwenye maombi. Tuwaombe baraka, nyosha, watamkie kila aina ya baraka. Tamka vitu vikubwa kwa ajili ya ulinzi wa Mungu na mafanikio. Doa, doa, doa.
Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana Mungu wa majeshi kwa ajili ya tukio hili takatifu ambalo Baba limefanyika mahali hapa kati ya ndugu yetu Mchungaji Mathayo pamoja na mwenzi wake Catherine. Siku hii ya leo Baba imekuwa siku ya ajabu kwao, kwetu na kwako, kwamba hawa ndugu wamepokea, kila mmoja amemkubali mwenzake na kumpokea mwenzake kwa mume wake na kwa mke wake. Hili ni agano takatifu, agano la kudumu, agano la milele, agano ambalo wewe Mungu wa majeshi linakupendeza kwa jinsi kila mmoja wao alivyojitunza na kujilinda hata kuisikia siku hii ya leo. Baba, tunaomba neema yako, tunaomba baraka zako, tunaomba mamlaka yako, tunaomba utukufu wako, vyote vikawe juu yao katika maisha yao ya ndoa. Baba wa majeshi, unakwenda kuwatendea miujiza katika maisha yao. Pale mahali ambako panahitaji muujiza wako, Mungu wa majeshi, utakwenda kutenda muujiza. Pale mahali ambako panahitaji neema yako, utakwenda kuleta neema yako kwa ajili ya maisha yao. Pale mahali ambako Bwana panahitaji hekima yako ya aina yote ile, utakwenda kuwapa hekima ili maisha yao Baba, katika neno na katika tendo, yawe ni maisha yanayokuletea wewe utukufu. Utakwenda kuwapa uzao, utakwenda kuwasimamia, utakwenda kuwaongoza, utakwenda kuwalinda dhidi ya kila uovu na kila mabaya namna yote. Utakwenda kuwazunguka na kutembea nao katika majaribu ya kila aina. Utakuwa ukiwashindia, utabariki kati ya mikono yao, utabariki waingia hapo na watokapo, utawapa marafiki wema, utawapa roho ya unyenyekevu kwa mwingine, kwa kanisa, kwako wewe Bwana. Mungu wa majeshi, katika ndoa hii watu watakwenda kukuona, watakwenda kujua kwamba kweli hawa wameitwa kwa jina lako. Ninakubariki, ninakutukuza, ninakuheshimu, ninakushangilia Bwana kwa ajili ya Mathayo na kwa ajili ya Catherine, nikikushukuru Bwana hata kiongozi ambaye ameifunga ndoa hii, mwalimu wetu Bwana George James. Asante kwa hekima, asante kwa ujuzi, asante kwa wema na fadhili ambazo umempa katika kuifunga ndoa hii. Baba, nakushukuru kwa kila jambo ambalo limetendeka mahali hapa. Pia ninakushukuru kwa wazazi ambao wamewalea vijana hawa. Ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye ametenda jema la kuwafanya waweze kufika mahali hapa katika hatua hii. Ninakubariki na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Wakati watumishi wa Mungu wanarudi katika sehemu zao, ile kwaya iliyopo nje hapa itakuwa inaimba. Kwaya hii hapa ijipange, itakuwa inaimba. Umefanya akili zako kuwa juu, umefanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu. Bwana, ili jina lako litukuzwe, jina lako limitiwe. Bwana, umefanya kima ya dunia kuwa I'm not afraid to die.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu tena. Bwana asifiwe sana. Na tumia nafasi hii kuwashukuru wote. Na sasa maharusi. Na wakati huu nakaribia kumaliza kazi yangu, naomba niwainue tena maharusi. Naomba msimame. Shike sasa mkono mke wako, nataka niwakabidhi vyeti. Kwa sababu Matayo, Martin Barie na Catherine Charles Meshack mmekubaliana kwa pamoja katika ndoa takatifu na kwa kuahidi uaminifu kati yenu kwa kutoa na kupokea pete mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, na kwa mamlaka niliyopewa kama mhudumu wa Injili na kama msajili wa ndoa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watangaza watu hawa kuwa sasa ni mume na mke katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na aliyeunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Amen. Basi wakati huu nitawakabidhi vyeti vyao. Naomba tusimame walapo, unajua wamehitimu tayari. Wamehitimu, wewe wanapokea vyeti vyao, watapokea pamoja. Makofi kwao jamani, watumishi. Naweza mkageuka mkawafungia watu, geukeni. Haya, kuwashangilia jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Sasa kazi yangu mimi imekwisha, nataka nimuombe mwangalizi aje hapa mbele aahirishe ibada, mkae maharusi aahirishe, alafu baada ya hapo tutawapa viongozi wa kula na kunywa na kutoa zawadi, watatuongoza. Atuombea. Mungu wetu uliye mtakatifu, baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako. Iko safari uliyoianzisha katikati ya watu hawa wawili, na leo Bwana umeifikisha mahali ulipokusudia. E Bwana, tunalitukuza jina lako, e Mungu mkuu. Asante Bwana kwa kuwaunganisha pamoja, na Bwana tumeona mkono wako wa baraka, tumeona utunzaji wako e Bwana, tumeona uaminifu wako e Mungu. Nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana wako katikati yetu, maaskofu walioko mahali hapa, e Jehova, wazazi walioko mahali hapa, na mtumishi wako msajili wa ndoa hii, mkuu wa chuo hiki cha Biblia. Bwana tunakushukuru kwa kuwatumia kama watumishi wako katika hafla hii na tukio hili. Na sasa e Bwana tunakushukuru pia hata kwa ajili ya wote walioshiriki katika harusi, ibada hii ya harusi takatifu. E Mungu uliye mtakatifu, tunaomba uwepo wako kazidi Bwana kuwafunika watu wako. Na sasa Mungu wetu, tunapokwenda kuendelea na ratiba zingine, tunakushukuru kwa ibada nzuri yenye utukufu ambayo Bwana imeonekana katikati ya kusanyiko hili. Na Bwana tunapoendelea, Mungu mkuu, tunaomba ulinzi wako, tunaomba ukatutangulie e Bwana, ukazidi kutukuzwa katika ratiba zote zilizoko mbele yetu. Asante Mungu wetu kwa yale uliyoyafanya katikati yetu. Tunaomba Bwana ukazidi kutukuzwa katika ndoa hii takatifu. Na Mungu mkuu, tukaone baraka zako zikidumu siku zote katika maisha ya watumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. You're amazing.